Oye, snowfall ni hatari sana hapa US. Leo tunaenda kumtazama Ibrahim Onami akituonyesha snowfall au snowstorm inayopiga pale US. Tukamtazame hapa. Hii ni tu pesa. Karibu sana na twende kazi. Mambo vipi? Jina langu ni Jafet Liza, ukipenda niite CJ. Karibu sana kwenye Tube Pesa. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata notification au zile taarifa pale ninapoweka YouTube video pia kila wiki. Bwana tukamtazame Ibrahim Onami akituonyesha snowstorm Januari hii hapa, ambapo bwana wabongo tunaita Januari. Yaani Januari moja inajaa kinoma sana. Tukamcheki Ibrahim Onami akituonyesha snowstorm inayopiga pale US na jinsi gani content zake zinaanza kuvutia watu kuweza kutazama kila siku. Leo anakuonyesha YouTube content yake, lakini kesho utatamani kuangalia zaidi na zaidi. Tukamtazame bwana Ibrahim Onami. Mama ndo huyo hapa sasa akituonyesha apartment yake ambayo anaishi. Ni sehemu moja kali sana. Nafikiri kama umetazama video zake nyingi sana, amepiga video nyingi hapa hivi maeneo haya, kwa hiyo unaweza kuwa unafahamu. Hebu Ibra tuonyeshe mazingira afu tuambie labda ukiamka asubuhi cha kwanza kabisa unafanya nini? So acha nende niwaoneshe sasa. Kitu ya kwanza lazima uamke asubuhi uende uome gari, upanguze hizo snow zote. Hiyo ni kazi mingi sana. Sio mchezo. Gari yangu ina remote starter. Nilikuwa na gari nyingine iko na remote starter, unaiwasha tu ukiwa kwa nyumba. Hakuna haja kutoka. Najua watu wa Chuga wangetamani sana kuwa na hali kama hii hapa, ambayo inakuwa katika ile baridi ya mwezi wa 6, 7 pale kuna kabaridi fulani hivi noma sana, ambayo inakuwa tu imekosa fall kama hivi hapo US. Kwa kina Ibra kwa sasa ambapo anaishi. Watu wa Chuga mnatamani sana, lakini hakuwa ni noma sana. Ngoja bwana Ibrahim Onami kama anavyotuonyesha mazingira, vitu vimetupwa kwa trash huku hivi, kuna sofa, meza, unaweza kujichukulia tu. Hebu Ibra tuonyeshe mazingira labda snow inavyokuepo huko, mtuone. Cheki. Hiyo yote ni snow. Kama tunavyoona hivi, si noma sana. Bwana baridi kama hii hapo Chuga bana ni cha mtoto hii bana. Ile unatupia sijui kama mgorori kashuka la Kimasai nini. Ile ni cha mtoto bana. Huku una freeze. Kama tunavyoona hapo Ibra ametupia majacket makubwa kweli, viatu lazima uvae, kama ikiwezekana unavaa boots au muda mwingi sana unakuwa ndani. Aisee noma sana hali ya hewa kama hii hapa. Hebu Ibra tuambie January huko panakuaje hali ya hewa kama hivi? But January ndio kunakuwa mfululizo snow. Noma sana. Gari yangu iko famous. Jamaa anaijua sana hii. Sina brush ya kufagia snow. Bwana mtazamaji wa Tube Pesa, kama unavyojua huyu mtengeneza content huyu bwana Ibrahim Onami anatuonyesha hapo jinsi mazingira yalivyo. Hii ni moja wapo ya content na ni content kali sana, kwa sababu ni mazingira ambayo hatuko nayo, kwa hiyo tunahitaji labda kutazama, kuona na vitu kama hivyo, maisha yanavyoendelea kwa wenzetu na nini. Hii ni moja ya content ambayo ni nzuri sana, unaweza kuonyesha your lifestyle au unaweza kusema routine yako, yani ratiba yako ya kila siku ambao unapofanya, unavyoamka, unafanya nini na mazingira unakutana nayo, vitu kama hivyo. Ibra anatuonyesha hapa content moja kali sana, na hapo anamalizia kuom gari. Na mtazamaji wa Tube Pesa, asante sana kwa kutazama. Pia tunamshukuru sana Ibrahim Onami. Bwana huyu jamani unatazama sana, lakini content zake nyingi zimenishika haswa. Najikuta jamaa anamfuatilia kwa sababu ana madini mengi sana kuhusiana na US. Bwana watu wengi sana waonyeshi US vizuri. Tunawatazama kwenye TV zile sio kweli. Kuna US yenyewe sasa, mpaka Uswahili US, mpaka vitu kibao bwana. YouTube videos za Ibrahim Onami nitaweka katika description ya video hii hapa, tukamtazame zaidi na zaidi. Karibu sana. Hii ni Tube Pesa. Twende kazi.